Umimwanawe? Tunakula blandi kuda deki. Hey, to umimwanawe? Pika po sese oyike. Chichiri. Chichirumba ye. Ohete vino dog. Ohete chichi. Elimete. Yeah, I am macho amekaa kama matumburu kwenye Valentine Day dareni. Washo wangu. Tupo kwenye mishikake mogo. Sorry lakini tunaenda tuka clip fulani blani. Samani lakini. La. Tole ma viewers kidogo to post YouTube kwa babake. Ya Valentine Day moja hiyo. Kuna mdada mmoja mwenye macho makubwa sana namfuata popote na kuenda. Sasa sijui kwa nini anakimbia. Eti dada unataka nini wewe? Sasa anakimbia. Mwa macho makubwa sana vipi? Eh? Oi. Ayote. No, laje. Ana njaa sana ajala huyu ajala. Chaco.